ufupi. Ukiona kitambi kinakunyemelea unakifanyia hikima. Ana ukiona kitambi Sheikh mtihani. Eh. Inaweza kutokea dharura hapo ukukimbia kutoka hapa mpaka nani? Barabara kubwa ya Kilwa Road inakuwa mtihani Sheikh. Lakini hao wasiokuwa na vitambi mara moja Sheikh, na hasa wale wenye mazoezi. Maana mazoezi ni kujizoesha kitu. Kila siku ndo mazoezi yanaitwa. Mazoezi ni kujizoesha. Sasa umekaa tu kama mzigo eh. Hata ukitaka kuvaa kanzu yako unavaa kama unataka kuvaa baibui. Mwanaume mzima uone kama ni aibu ya Sheikh. Lazima uwe very strong kama Sayyiduna Musa ibn Amran ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Kofi moja tukamnasa kafiri kafa hapo hapo. Sasa wewe kofi lako hata mtu kuyumba ayumba hataja. Au Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kamkamata bedu ya kamfunga kamba kamkokota mpaka kwa mtume. Unaweza hiyo? Mikono imelainika kwa wali mweupe na mweusi, na mweupe na kijani, sijui mekundu. We akili yako yote iko kwenye wali tu. Akiletewa chakula kingine anashangaa. Jamani, hatujawahi kuona maulidi yakasomwa watu wakale ugali. Ah, hataki ugali. Subhanallah.